But then says it to a t-shirt. Chemistry. Then says it's not a t-shirt. I hope to work on a kit will be happening. Okay, maliza kuongea niambie niende. Na kama hivi vyote kwa mimi niko na ball yako and this is what you do to me. Ball yangu. Mimi, wewe ni mchinga kweli. Wewe ni mchinga kupindukia. Kima hata wewe utoki. Au utoki. Demi yangu si demi yako, poa. Achana mimi, wewe ni beshte yangu, shida yako iko wapi? Demo acha ujinga bwana, usilie bwana. Hata ujinga. Amko toke hapa Kim. Toka hapa. Demo ndo the most disciplined person in this house. Wewe. Nini mnadua hapa? Ivo mtu wangu hivo.